Karibu kwa Ketembe Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kufunga au kuunga nyaya kwa hammer ama enajaiza ya fence kwa jina nemtek. Hii ndio nemtek, inakaa namna hii na ukishafungua ndani iko namna hii. Na hii si kama hammer zile zingine za kawaida. Hii live yake ambayo inaenda kwa king'ora unaiweka upande wa kushoto, na neutral ya ambayo inaenda kwa king'ora unaiweka kwa namba mbili kulia. Hii haijaandikwa kama zile zingine mahali unafunga waya, hii iko hivyo. Alafu ukiangalia hapa chini utaona hapa ambayo iko na rangi ya manjano, hiyo ni earth. Hiyo ni earth. Hiyo ambayo iko na rangi ya manjano ukiangalia hapo, lakini yeye ameshikanisha mbili baadaye izunguke kwa fence, ni kitu kimoja tu bado. Sasa ukiangalia pande nyingine kuna nyekundu na kuna nyekundu pande ile nyingine. Sasa hiyo nyekundu moja ni live 1 na ile nyingine ni live 2, ile ni ya kurudisha na hii ni ya kupeleka kwenye fence ndio ili iweze kumaliza circuit. Ukiangalia hapo juu iko nyekundu na pande ile iko nyekundu. Kwa hivyo hivyo ndio iko. Hivyo ndio iko. Sasa hii tukishaifunika namna hiyo unaangalia kuwasha. Hii haiwashwi na kifunguo kama zile zingine. Hii inawashwa na spark ama kwa lugha ingine ya kimombo inaitwa magnet. Hapa kuna mahali imechorwa, mahali unaweka spark yako. Sasa hii ndio spark yako ambayo ndio unawasha na kuzima hammer yako au energizer. Ukiangalia hapa kuna mahali imechorwa hivyo, hapo ndio mahali unalalisha hii magnet yako, alafu ndio inaweza kuwasha. Unaona hisa hiyo imezima. Tukifinya hivyo itawaka, itaandika good. Kuandika good ni kusema kwamba fence yako imefanywa vizuri. Sasa hiyo fence iko vizuri, umeandika good ambao kwa Kiswahili ni mzuri, inamaanisha mzuri, kumaanisha fence yako iko sawa kabisa. Kwa hivyo hii hautumii kifunguo, hii unatumia hiyo magnet. Ukitaka kuzima tena unawekelea hapo namna hiyo na itaandika drill 13, hiyo kusema imezima. Hivyo ndio inafaa ikuwe. Sasa penzi yako tumeiwasha tena. Like and subscribe ili uweze kuona video zetu.